Kwenye video ambayo imesambaa mitandaoni, mbunge huyo amenakiliwa akizungumza kwa lugha ya Kisomali akisema iwapo angekuwa rais basi angehakikisha maelfu ya waandamanaji wameuawa. Hata hivyo, Maalim amekanusha kusema maneno hayo, kama anavyotueleza mwanahabari wetu Ben Kirui. Akihutubia mkutano wakati wa uzinduzi wa kitabu hapa jijini Nairobi, mbunge wa Dadaab Farah Maalim aliwalenga vijana maarufu Gen Z ambao wameandaa maandamano nchini, matamshi yake yakilenga hasa wale waliovamia majengo ya bunge. Maalim akidai vijana hao walishiriki njama ya mapinduzi na kwamba adhabu yao ingekuwa kifo. Lakini katika mahojiano na runinga ya KTN hii leo, mbunge huyo amejitetea akisema kwamba matamshi yake yamekarabatiwa na kutafsiriwa visivyo. It's all editing, you know what I mean, and cutting and pasting and taking a word from here, another one from here and putting it together. There's a lot of nonsense there. Really? And yeah. It's Somalis basically who would do that and for other reasons. I mean, matamshi yake yanayoakisi lugha kama hizo za udhalilishaji zilizotolewa na maafisa wa serikali akiwemo mshauri wa uchumi wa Rais William Ruto David Ndii, ambaye mnamo tarehe 22 mwezi wa Juni kupitia kwa mtandao wa X aliwataja waandamanaji hao kama watoto wa waporaji. Wawili hao wakiongeza orodha ya viongozi ambao wamekuwa wakikashifu maandamano yanayoongozwa na vijana ya kutaka utawala bora. Ben Kirui, runinga ya Citizen, Nairobi.